Iliyonusurika kifo katika ajali iliyohusisha basi la chuo cha Nairobi ama cha Kenya cha Kenyatta na lori eneo la Maungu kwenye barabara kuu ya Mombasa Nairobi wamefikishwa Nairobi kwa matibabu maalum. Kufikia sasa wanafunzi 11 wameripotiwa kuaga dunia, huku chuo hicho kikiweka mikakati ya kushirikisha familia na marafiki kutambua waliofariki dunia na waliojeruhiwa kwenye ajali hiyo. Mwanahabari wetu Vera Alba na tufungulia upeo wa TV 47 kwa taarifa hiyo. Manusura wa ajali mbaya iliyohusisha basi la chuo kikuu cha Kenyatta na lori eneo la Maungu katika barabara kuu ya Nairobi Mombasa wamefikishwa Nairobi kwa matibabu, manusura wakielezea yaliyowasibu. Na tulikuwa tunaenda academic trip from Nairobi to Mombasa. Tulikuwa tunaenda kutembelea hospitali fulani na ndo tukapatikana na ajali hapo Maungu, hapo Mombasa Road. Yeah. Nilishtukia tu tumegongwa na nyuma na nikajipata niko nje nikibleed kwa uso peke yake. Wanafunzi 11 wameripotiwa kufariki dunia, huku chuo kikianza mchakato wa kutoa taarifa kwa jamaa na marafiki. Vijana walikuwa na nia na malengo makubwa katika maisha yao ya baadaye, hata kusaidia wale ambao ni wazazi wao. Ningeweza kuambia familia zao kwamba wakati huu mgumu tunaweka mikononi mwa Mungu, tunaweza kuwaweka katika maombi, tuweze kuombea wote. Dereva mmoja wa basi hilo anasema kwa mvua kubwa iliyowafanya wapoteze mwelekeo na kushindwa kudhibiti basi hilo walipokuwa wakikwepa trailer iliyokuwa mbele yao. Condition ya barabara kukua iko na mitaro ndio imesababisha ile gari sasa ikaanza kugeuka kama inarudi upande wa Nairobi. Otherwise zilikuwa ni gari mbili, hata hakukua na gari ya overtake. Ilikuwa ni hiyo trailer na hiyo basi yetu tu zilikuwa zinakutana. Kutokana na tukio hilo, chuo kikuu cha Kenyatta kimesitisha masomo kwa siku tatu zijazo ili kuomboleza wanafunzi waliofariki dunia. Tomorrow all classes have been cancelled to give room for the students to mourn and to console with those who have lost their loved ones. Vera Alberta, 247 Nairobi. Asante sana Vera Alberta kwa taarifa.